Mambo vipi? Leo ni siku nyingine ambayo watu waliomba nifundishe namna ya kumixi sauti za backings za kwenye sauti za ambazo kuna wanawake, sauti za backings za wanawake, namaanisha sauti nyingi. Kwa mfano, ukisikiliza vocals zetu ambazo ni hizo. Uinuliwe Mungu, uinuliwe Mungu, uinuliwe Mungu, muweza wa yote. Na hapa kwa sababu wimbo anatakiwa kusikika mwanamke, lakini kuna backings kwa sababu kwa ajili ya kujaza tumeweka na backs za wanaume. Kwa hiyo ukizisikiliza utasikia zinatakiwa zisikike za mwanaume sana. Kwa mfano, za mwanamke ni hizi. Uinuliwe Mungu, muweza wa yote. Kwa hiyo unaanza kuzipunguza hizi hapa ambazo zina wanaume ndani, ili kupata ile ya mwanamke halisi. Uinuliwe Mungu, uinuliwe Mungu, uinuliwe Mungu, muweza wa yote. Uinuliwe Mungu, uinuliwe Mungu, uinuliwe Mungu, muweza wa yote. Kwa hiyo sauti za kiume ziwe zinasikika, ila ambayo imesimama juu inakuwa ni ya kike. Kwa hiyo tutaanza kama kawaida. Kitu cha kwanza kabisa tutakata bezi kiasi fulani, kwa sababu za mwanaume zinatakiwa zisikike. Kwa hiyo tutaweka 50 fulani hivi, hiyo 50. Uinuliwe Mungu. Kitu kingine hapa katikati lazima uinyanyue ili ya mwanamke isikike. Hapa katikati, kumbuka ya mwanamke haina midi. Uinuliwe Mungu. Uinuliwe Mungu. Uinuliwe Mungu. Kisha utanyanyua na huku hai kidogo. Uinuliwe Mungu. Uinuliwe Mungu. Uinuliwe Mungu. Muweza wa yote. Kitu kingine mimi napenda huwa napenda kutumia multiband compressor kwenye sauti nyingi. Kuna kitu huwa inanipa, kwa mfano, Uinuliwe Mungu. Uinuliwe Mungu. Uinuliwe Mungu. Muweza wa yote. Uinuliwe Mungu. Uinuliwe Mungu. Uinuliwe. nikitoka hapo nitaika zangu denoiser. Uinuliwe Mungu. Uinuliwe Mungu. Uinuliwe Mungu. Muweza wa yote. Tukiwasha na biti yetu tasikia. Uinuliwe Mungu. Ukitoka hapo, kuna kitu kingine unaweza ukaweka deezer kwa ajili ya kupata kuondoa zile SS ambazo zinachoma. Uinuliwe Mungu. Ukitoka hapo, utaweka stereo imager. Kazi ya stereo imager ni kuchanua mziki ulale. Kwa mfano, ngoja nikuoneshe kazi yake. Ukishusha huku chini, mziki una Uinuliwe Mungu. ukipandisha juu sana mziki una Uinuliwe Mungu. kwa sasa, utakiwa kupandisha kushusha chini sana, unatakiwa kuweka maximum kama kwenye 60 hivi. Uinuliwe Mungu. Uinuliwe Mungu. Kwa kuna kitu fulani inakupa. Uinuliwe Mungu. Uinuliwe Mungu. Uinuliwe Mungu. Nimeona nirudishe kidogo ili nipate ile base kidogo. Uinuliwe Mungu. Uinuliwe Mungu. Kitu cha mwisho, kuna reverb moja napenda kuitumia kwa ajili ya sauti nyingi, inaitwa One Knob Water Stereo. Ni nzuri sana.
kwenye sauti nyingi, ni nzuri sana. Uinuliwe Mungu, uinuliwe Mungu, uinuliwe Mungu, muweza wa yote. Uinuliwe Mungu, uinuliwe Mungu, uinuliwe Mungu, muweza wa yote. Kwa utaangalia vile ambavyo unapenda ifike kwenye kiwango gani, then unaiweka. Kwa hiyo endelea kusubscribe, endelea kuangalia tutorials zinazokuja, nitaendelea kufundisha vitu vingine. Walk out.